Thank you. Zul, la pasta parte buena. Dema, dema no me da. Dema. Hoti mami. Atay ka hoti mchang. Sawa mshumo mpati ya wake tia. Hii joint tempo. Sasa el molo 001 iko hapo. Sawa. Come on, Dika kena, kain kena, awan tena, obelian tena, manggudo tena, isa yoyi fada yoya, yoya, tidebise yoya, yoya, borang ken bala yoya, yoya, borarda kara yoya, yoya, lagi ni kesa barada, barada, lagi barada, faya, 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 sura lagi sa kubatani, lagi kubatani, sura fa la miso agar na puri shalu kuele kubatani, raftani arman batani, subuanga kile sama. Akana gala sanigalcha ake sumome andufe ke sumom kanisa matana andufe len kanisa han kanisa kesa wallah kesa yada mona minati no bleski dika pasta uka tura yada ankara fa worika thana time e gana len tu ofra dere ini na kapse nani tau malte yele Wasir bani ni yole sir dunga deri. Akar garu fiti le tille jaljar. Urile na sukume wa olikada na kanisa kali ar gumalte fini na malo urile ya chuma le na garu. Akar du karman udie stangalat gunta kar stangalat sanigal cha. Urka raju galat furada. Furada ni. Ya furan. Afa na fas amuji wa da dena ujane. Uji na mo gidunu kong. Wasir kompemile mbetani ni. Orma benani di asa berbicara ti karena juga magalau. Apun kerja jangan kan ambil dari jurus magalau. Orang makan kelapa yang berapa kerja. Amtu magas menjir. Makan mohon berfaham sama endelio. Akas mandelio tak sulani bahne. Waktu nukedinan arsana fitune. Jauh duralle arsila sanjut cuma le. Jauh suka juli waktu orma cini le ni. Naga mau godaan, puji di berbahaya. Tukar di dewi ada, nanti tukar nak kesan tahunnya ada, kita mati lah tuan. Saya tu sulit nak ringa, kerbau anak kita sana, anaka, goda mali million anaka, goda kerja gawat anak khadra di nabi. Kamu ada jiwa nak sini tu, kat dewi olaso. Ani ni, aldua wanan je. Hii ni furaha tele kwangu na kwa jamii yote ya kaunti ya Marsabit. Kwa sababu hii ni hakikisho kwamba tupo na ruhusa na tupo na nafasi na tupo na furaha kutembelea kila kona ya kaunti hii. Tulikuwa tunajua hapa kulikuwa na vurugu hasa kaunti hii.
jamii wamezozana, hasa jamii ambao wanaongea lugha moja, wako na desturi moja, wako na mila moja na ufahamu moja, wameoana kwa bahati mbaya, upepo mbaya imeingia katikati yao, wamezozana kwa muda. Lakini yale ambao tunaona, yale ambao tunaona sasa kwa muda karibu mwezi 7-8, ishara ya amani imerudi, amani imerudi, watu upendo imerudi, masikizano imerudi, tamaa ya kuwa pamoja imerudi. Hiyo ndio ambao lengo tunataka kusisitiza na kuikazia mpaka iife ifike ile kiwango ambayo inatakana. Hii ndio furaha yetu, na hiyo ndio tunaomba watu wetu kuhakikishe hii amani tumepata iendelee kuzaa matunda, iendelee kuzaa matunda. Na kwa wakati ambao nilikuwa gavana hapo awali, mimi nimefanya kazi kulingana na yale ambao nafasi ambayo nilipewa. Na nina hakika nilifanya kazi ambayo inafaa wananchi. Na nina hakika pia hakuna jamii ama sehemu nimebagua kwa maendeleo. Yale ambayo tulikuwa naye tulihakikisha kwamba ile ndoto tulikuwa naye ya kwanza kuhakikisha watu wetu wawe na amani na umoja tulitimiza. Hatua ya pili ya kufufua huduma ya jamii hasa upande wa hospitali na shule tulitimiza. Ya tatu mambo ya mawasiliano na infrastructure, barabara, maji, tuliweza kuenda kila mahali. Ya nne nilikuwa na lengo ya kuleta rasilimali na utajiri kwa watu wetu. Na utajiri wetu uko kwa mifugo, utajiri wetu uko kwa ardhi yetu, utajiri wetu uko kwa utalii, utajiri wetu uko kwa biashara. Haya yote tulitimiza. Ukiangalia pale huko Karare, kuna ile hoteli kubwa ya kifahari ya sasa tunaita Bongole Resort tulijenga. Na tulinunua trakta kusaidia watu wetu. Tulijenga tabatua ingawaje haijapisha. Tuliweka mambo ya biashara kati yetu na Ethiopia, nilipeleka delegation mpaka Addis Ababa, mpaka Adama, mpaka Nazare, kila mahali kutafutia watu wetu soko ili tuweze kwenda mbele. Hiyo ndio ambayo ilikuwa ndoto yetu. Tulitimiza kiasi na kuna kazi bado imebaki. Na hii kazi ambayo inabaki, tunataka turudi hapo siku nyingine tuulizane tutafanya nini. Na mimi sasa ingawaje nilikuwa naona haya kusema, lakini nasema kwamba mimi pia niko na utarajio, niko na ninatarajia. Wengine wanasema sasa umefika mpaka waziri wa finance tena unatafuta nafasi ya governor nini? Mimi sasa natafuta kwa ajili ya kujifaidisha. Natafuta kwa ajili nataka wananchi wetu waweze kupata maendeleo, waweze kwenda mbele, waweze kuwa na utajiri ambao inawafaa. Hiyo ndio mazungumzo ambayo nataka kurudi siku nyingine tuweze kuwasiliana na watu wetu wa hapa na sehemu zingine, ili kaunti hii irudi kama ilivyo wakati ile ndoto tulikuwa naye, iwe na maendeleo, iwe na amani, na pia iwe na utajiri ambao itatoshea kila mtu. Wakati huu serikali ya Azana National Government huwezi kuajiri kila mtu. Sasa wale vijana wetu, kama tusipozalisha mali, hasa mifugo, hasa kilimo, hawatakuwa na mali ya kwenda. Tunataka kuweka pesa mifukoni ya wale ambao wanahitaji. Wale wanataka kusoma, tunataka wapatie nafasi ili waweze kusoma na waweze kujisaidia kwa siku za baadaye. Akana galatika mdani, galatike selimbadini, ujalibu wadani.